One tar have to fuck with us. Nayalia pachash pachadas. Guardu fuck with Sashvaldas. Kuspa jau dwayesh. Ku, ti fuck with kuspa dwayesh. Kwaida wanam. Nam jana kwaida shwada. Ah, mama fadi. Unti fuck with one tar is daish. Kuspas. Barju helchi hada. Chau hisu chauda. Sa waida. Musi jaru hinacha. Mama fadi. Alchi, laukari happy hadarsh. Barju harshi wanash, usa arshu parshai wanam.